Mi naitwa Taha Jiwaji. Mi ni mwanzilishi wa kampuni ya BIM. BIM ni kampuni ya kidijitali inayorahisisha na saidia wafanyabiashara kuwasiliana na wateja na kuwahudumia kwa mfumo za SMS, USSD, airtime au salio na kupokea malipo kupitia mtandao za simu. Tunapatikana kwa kupitia website yetu www.beem.africa na simu ya mkononi 0687 652 0687 457 652.